tunapatwa na Daudi kwa kitabu cha Psalms 103 ambacho kinasema kwamba Daudi alimsifu Mungu kwa matendo makuu yake. Nataka kumkaribisha mnenaji wetu wa kwanza, na kabla sijamkaribisha nitakuwa programa wenu, nimuite Festo Etzabo Moses, nikiwa nimeokoka chini ya Apostle Cedric Otenyo akiwa mkuu ama mkuu wa ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaibika kusema kwamba yeye ndiye mkubwa wangu, kwa sababu ametenda makuu. Nimeona Mungu akitenda makuu kupitia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mbele ya umati itasimama na niseme kwamba Bwana wetu, Bwana Yesu ni Ebeneza. Kwa kazi ni mwalimu wa Mbira High School. Nimeoa, nina watoto watatu, na kwa zaidi ya yote yote ni ubatili, nimeokoka. Twende mbinguni wote. Karibu watu wa Rwanda wote, karibuni. Nimetukufu pamoja na nyinyi Mungu wetu. Pastor Christine kutoka Mombasa atakuwa anatuletea neno ama is the first speaker. Tumshangilia anapokuja. Tumshangilia.